Wakati Nabii Allah Yakubu anataka kufa, watoto wake 12 wakamzunguka. Sikiliza haya. Wanamuuliza baba yetu, wanamuona baba yao anakata roho, Nabii Allah Yakubu. Nabii Allah Yakubu anatoka kwenye sakarati anaibuka, anawauliza wanawe, enyi wanangu, mtamwabudu nani baada yangu? Nikiondoka mimi nyinyi ibada yenu, mtakuwa mnaabudu dini ya nani? Wakasema Bani Israel, watoto wa Yakobo, tutaabudu dini ya baba yako Ishaka, dini ya babu yako Ibrahim. Hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, na kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa alichokuwa anakizungumza Nabii Ibrahim juu ya urithi sio nyumba, juu ya urithi sio mashamba. Manabii hawarithiwi. Si nimeeleweka vizuri? Manabii hawafanyi nini? Hawarithiwi. Nabii harithiwi. Nabii harithiwi. Nabii Ibrahimu hakuwa anataka kuwarithisha mashamba. Nabii Ibrahimu alikuwa anawarithisha dini. Na ndio maana Yakubu anawakumbusha wanawe, mimi nimesoma dini kwa baba yangu, baba yangu amesoma dini kwa baba yake. Wanangu 12 nikifa mimi, mtamwabudu nani baada yangu? Msije mkaabudu vibwengo. Watoto wanamuhakikishia, wana wa Israeli 12 wanamuhakikishia na baba yao mzee Yakubu, tutaabudu dini ya baba yako, tutamwabudu Mungu wa Ishaka, Mungu wa Yakubu, na hakika sisi hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu. Watoto wa Yakubu wanamkumbusha baba yao, wana wa Israeli, wale watoto 12 wa wana wa Israeli wanamhakikishia baba yao juu ya kumwabudu Mungu. Nabii Ibrahimu akamzaa mtoto anaitwa Ismaili. Nabii Ismaili baada yake akazaliwa mtoto anaitwa Nabii Ishaka. Nabii Ismaili akaishi Harani, Parani, Maka. Kwa kizazi cha Ismaili kimepatikana wapi? Maka, kwa sababu Ismaili kaolea mke Misri. Mama yake kiasili ni Misri na mke wake kiasili katoka Misri. Kwa watoto wote wa Nabii Allah Ismaili walikuwa katika nchi ya Hijazi, Maka, ndio Waarabu wa leo. Swali linakuja, kwa nini kuna ugomvi baina ya Wapalestina na Waisraeli, na wao ni katika kizazi cha Israeli? Ndio maana nikasema subiri katika mada ya namba 3. Mgogoro wa Israeli na Wapalestina tunaopigia kelele sisi sio ardhi, kwa sababu ardhi Wapalestina waliuza wenyewe. Si mmenielewa kipande hiki? Mgogoro wa Israeli na Palestina wenye shida ni wa msikiti wa Baitul Maqdis. Wayahudi wanang'ang'ania ule msikiti ukae mikononi mwao. Lengo lao ni nini? Wanataka kuonyesha Ibrahimu alikuwa wa kwao, wakati Ibrahimu alikuwa Muislamu. Qur'ani katika sura ya 2, sura ya 2:67, Mungu anasema hakuwa Ibrahimu Myahudi wala Mkristo, bali alikuwa mnyenyekevu Muislamu. 2:67 Qur'an. Ibrahimu alikuwa si Myahudi wala si Mkristo, bali alikuwa mnyenyekevu Muislamu, kiongozi. Kwa hiyo tunachogombea katika kati ya Palestina na Israel, tunagombea msikiti wa Baitul Maqdis. Na ndio ugomvi wa chanzo na chanzo. Tangu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, dunia ikawa inapigana kwa sababu ya msikiti huo. Na nataka nikukumbusheni jambo. Msikiti huu baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kufariki dunia, akafuata khalifa Sayyiduna Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Baadaye akatawala miaka 2, Sayyidina Abi Bakr akafariki, kwa sababu Abi Bakr aliomba dua afe na miaka 63, na Abi Bakr alikuwa mdogo kwa Mtume kwa miaka 2. Akalala jangwani akamwambia Mungu afe na miaka 63, anatamani kufa umri wa Mtume Muhammadin. Allah akamchukua Abi Bakr akiwa na umri wa miaka 63, miaka 2 baada ya kufariki Mtume. Kwa hiyo Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu alihudumia utumishi wa ukhalifa miaka 2 tu. Bali Sayyidina Umar alihudumia ukhalifa miaka 18, miezi 6, wiki 3 na siku 3.
akakatwa panga la tumbo akafariki. Historia ni ndefu, hatuna muda wa kuieleza, lakini nataka nikuhakikishie moja ya kazi aliyofanya Saidina Umar wakati wa khalifa wake. Alisafiri kutoka Maka mpaka Jerusalem, Baitul Maqdis. Ndiye sahaba pekee wa mtume khalifa aliyekwenda kuona Masjid al-Aqsa kwa macho, na alikuwa na mtumishi mmoja katika safari. Napenda nikieleze kikisa. Wakati wanakwenda walikuwa na mnyama mmoja, alafu ikawa yule mnyama lazima apandwe na mtu mmoja. Umar ni khalifa, ana msaidizi bodyguard, si unajua ma bodyguard eh? Alikuwa na bodyguard, lakini wakakubaliana wampande kwa azamu. Wakawa anampanda Umar, baada ya kilomita kadhaa anashuka, Umar anatembea kwa mguu, mwenzake naye anampanda anapumzika. Walikwenda hivyo safari ya miezi kama miwili hivi. Wakiwa njiani, wakati siku wanataka kuingia Baitul Maqdis, wakati wanataka kuingia Jerusalem, zamu ya kupanda ilikuwa ya yule mtumishi. Umar inabidi atembee. Kwa sababu Saidina Umar alikuwa ni muadilifu, akatembea kwa mguu na yule mtumishi akapanda juu ya mnyama. Wakati wanapata taarifa khalifa wa Uislamu anaingia duniani, Waislamu wamepanga safu na matawi wanamsubiri khalifa ingie. Umar kamshika mnyama anamuongoza, yule bodyguard yuko juu ya mnyama. Wale mabwana wanamuona mtu yuko juu ya mnyama, wanamlaki kwa heshima. Yule bwana anawaashiria khalifa huyo anayetembea. Wale wanasema haiwezekani, usituletee ujinga, wewe ndo khalifa bwana. Khalifa anaweza kutembea kwa mguu alafu utembee ukae juu ya mnyama? Lilienda hivyo mpaka ikafikia mahali walipofika. Sasa wamefika katika nyumba ya kukaribishwa katika ikulu ya aliyekuwa gavana wa nchi ile wakati ule. Akafika pale Saidina Umar anamfunga mnyama, yule bwana anamshikilia, anateremka. Saidina Umar anawahakikishia, mimi ndiye Umar niliyekuwa natembea kwa mguu. Na kisa cha haya akawahadithia kwa nini yeye alitembea hali ya kuwa alipaswa kumpanda yule mnyama. Waliposikia maneno hayo Mayahudi na Wapalestina wakati ule, wakaona huyu mtu ni mwadilifu, wakamkubali na kumheshimu, na akawaomba aende akatembee katika msikiti wa Baitul Maqdis yauone. Na sababu ya kwenda kutembea, msikiti huu ulivunjwa mwaka 70 AD na mtu anaitwa Jemedari Tito, aliyekuwa na jeshi la watu 1,050. Ni Mrumi aliyeuvunja msikiti huu kwa mara ya pili kwa kuuchoma moto baada ya ile ya Nebukadreza mwaka 666. Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'ani, katika surati Al-Araf, na tuliwaandikia umo ndani ya Torati, msikiti huo utafanyiwa uharibifu mara ngapi? Mara mbili. Maana yake zama za Nabii Allah Musa na zama za Nabii Allah Isa, msikiti ule ulivunjwa. Saidina Umar alipouona akalazimika kuujenga tena. Akakaa kule miezi sita. Saidina Umar akaujenga msikiti kwa mara ya pili, ukawa sawa. Waislamu wakaendelea kufanyia ibada ndani ya ule msikiti, na ukawa katika msikiti wenye thamani, kwa sababu ibada ya katika msikiti wa Baitul Maqdis, rakaa mbili za sunna Baitul Maqdis, thamani yake ni sawa na rakaa 500 za msikiti huu hapa, tena za faradhi. Ni moja kati ya misikiti mitatu mikubwa duniani yenye kuheshimika. Saidina Umar akaujenga msikiti. Msikiti ukawa chini ya himaya wa Uislamu, na walipokezana vijiti Waislamu na Mayahudi kuunyang'anya msikiti kila kukicha, na kamwe haijawahi kutokea msikiti ule kushikiliwa na Wakristo duniani. Ni Waislamu na Wayahudi tu, na sababu ni mbili ya kugombania. Wayahudi wanautaka kwa sababu umejengwa kwenye kiwanja cha babu yao. Waislamu wanautaka kwa sababu miliki yao ni ya Uislamu, na aliyekuwa na umiliki ni Muislamu, na Nabii Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Sasa hawa wanang'ang'ana kwa sababu kuko kwenye miliki kiwanja cha babu yao. Hawa nasema hapana, kiwanja hiki cha babu yenu, lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu hii imetolewa wakfu, kwa hiyo ardhi tena si ya babu yenu, hii ni ardhi ya Waislamu. Ugomvi umeanzia hapo. Ugomvi umeanzia hapo. Ndiyo maana leo Wayahudi wanaficha historia ya msikiti wa Baitul Maqdis.
Ukigugo katika gugo, ukitaka kuoneshwa hekalu la Suleimani, wanakuonesha lile jumba lenye kuba la njano, laanatullahi alayhi hawa Mayahudi. Waongo kabisa hawa. Lile kuba wamelijenga wenyewe lile jengo. Wala Suleimani hakujenga lile. Msikiti aliyojenga Suleimani ndio huu. Aliyokwenda kutengeneza khalifa wa pili wa mtume Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Huu ndio msikiti aliyojenga Sayyidina Umar, akaupandisha kuta baada ya kuvunjwa kwa mabomu, baada ya kuvunjwa na Warumi mwaka 168 baada ya Yesu kuzaliwa. Ukitaka nijue ni miaka mingapi, toa miaka 33. 168 toa miaka 33. Idadi inayobaki ndio msikiti ulipigwa ukavunjwa baada ya Nabii Isa kupaa mbinguni. Kwa sababu Nabii Isa aliishi duniani miaka 35 na alipaa mwaka 33 AD. Na Isa atarudi duniani kwa lengo la kuja kuelekeza msikiti huu mwenye miliki yake ni nani. Hapo ndo atakapowazodoa dini zilizobaki. Mayahudi watatafuta pa kujificha, Wakristo watatafuta cha kusema. Watabaki na propaganda ya vyombo vya habari, lakini mwenye haki ya miliki ya msikiti wa Baitul Maqdis ni Waislamu. Sasa mada ijayo nitajaribu kueleza kwa kina sasa walivyogawana gawana huu msikiti, walivyokuwa kimiliki mara Waislamu, mara si Waislamu, mara Waislamu, mara Wayahudi, mara Waislamu, mara Wayahudi, mara Waislamu, mara Wayahudi, na nitakuja kuelekeza rasmi leo msikiti uko mikononi mwa nani. Msikiti kiibada uko mikononi mwa Waislamu. Lakini kimamlaka uko mikononi mwa Wayahudi. Nimeeleweka haya maneno? Na ukifanya tu wa Israeli unafika msikitini pale na unatembea. Na mimi nimeweka nia biidhinillah, kama si mwaka huu mwishoni mwakani nitakwenda. Biidhinillah, milioni 8 gharama yake. Inshallah namuomba Mungu aiondoe corona hii na nitafanya vipimo, kama si mwishoni mwa mwaka huu, mwaka ujao nitakwenda kutembelea msikiti wa Baitul Maqdis. Na wako wa Tanzania wengi wamekwenda kufa kutembelea msikiti wa Baitul Maqdis. Lakini Wayahudi wametengeneza propaganda, wanalionyesha lile kuba jengo la kama duara kama la makanisa ya Kianglikana yanavyojengwa lenye kuba jekundu la njano juu, wanasema ule ndio Baitul Maqdis. Ile sio Baitul Maqdis, nitakufundisheni wiki ijayo ule mjumba kajenga nani, mwaka gani na malengo yake yapi. Lakini Baitul Maqdis moja ya sifa yake Mwenyezi Mungu anasema haulahu linuriyahu min ayatina, tumeubariki wenyewe na vinavyozunguka tumevibariki. Kuna vitu saba vimevuzunguka ndani ya msikiti, nje ya msikiti wa Baitul Maqdis, ambavyo hivyo Mungu amevibariki. Cha kwanza ni makaburi ya manabii watakatifu, Ibrahimu na wake zake, Ishaka na wake zake, Ismaili na wake zake, Yakubu na wake zake, Ismaili hapana, Yakubu na wake zake, Nabii Allah Yahya kazikwa pale, Nabii Allah Zakaria. Wewe wa kweli Wayahudi, kama lile jengo lingekuwa la kwao, mbona yale makaburi yamekaa Kiislamu na wanaozuru ni Waislamu na wanaofanya ibada ni Waislamu? Na kwa nini papa alikwenda akapiga sijda pale na akasema anabusu kaburi la Nabii Allah Zakaria? Mbona akufanya ishara ya msalaba alipokaa pale? Kwa sababu ni miliki ya Waislamu na hawa manabii walikuwa ni Waislamu. Mgogoro wa chanzo cha Israel na Palestina sio ardhi. Wanagombea nini mabwana? Msikiti. Wanagombea nini? Msikiti. Ndio maana wa Palestina wako tayari kufa, lakini wasiwache msikiti abudiwe asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وكنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.